Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta kusajiliwa kwa mkopo na timu ya Fernabahce ya Uturuki, ameanza kuitumikia rasmi timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja baada ya kushuka dimbani akianzia benchi. Katika mchezo huo ambao Fenerbahce walikuwa ugenini dhidi ya vigogo wa soka la Uturuki Galatasaray, Samatta aliingia dimbani akitokea benchi mnamo dakika 65 kipindi cha pili akichukua nafasi ya Mamet Yam. Mchezo huo uliokuwa na undava wa hali ya juu shuhudiwa ukimalizika na jumla ya kadi 11 za njano, 7 kwa Galatasaray na 4 kwa kimalizika kwa suluhu baada timu hizo kushindwa kufungana. Wakati huo huo EPL inaendelea kwa big match kati ya wenyeji Liverpool na Arsenal katika dimba la Anfield, huku Liverpool wakitaka kulipiza kisasi cha kufungwa katika mchezo wa ngao ya jamii. Basi hivi hapa ndio vikosi vitakavyoanza katika mchezo huo uliobeba hisia kali sana na kimuhimu cha mashabiki wa timu zote mbili. Tukianza na wenyeji Liverpool, golikipa atakuwa ni Alisson Becker. Mabeki watakuwa ni Fabinho, Virgil van Dijk, Andrew Robertson na Alexander Arnold. Katika upande wa viungo watakuwepo Wijnaldum, Thiago Alcantara, Nabil Keita. Katika upande wa forward watakuwepo Roberto Firmino, Sadio Mane na Mohamed Salah. Kwa upande wa Arsenal golikipa atakuwa Ben Leno. Na mabeki watakuwepo Kieran Tierney, Gabriel, Robbie Holding. Na katika upande wa viungo watakuwepo Hector Bellerin, Daniel Ceballos, Maitland Niles, Granite Xhaka. Katika upande wa mafuadi utakuwepo Alexander Lacazette, Willian pamoja na Pierre-Emerick Aubameyang. Basi hivi hapo ndio vikosi ambavyo vitakavyoanza katika mchezo huu ambao natarajiwa kuwa mkali kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.